Ajua kuweka nywele, kuvaa, kuongea, anichekeshe, anipeleke kula hivi. Sema kitu moja yenye sina. So far nikiangalia checklist niko fit, niko ndani tu zote. Sema kitu moja yenye una, sijaangalia viatu. Sijua taka nimekuja na... So, viatu ziko. So tutaangalia tukitembea na Yesu. Kama utasema yes. So maybe hata nikuulize then the other thing. You here for dates, you know? Yeah. Personally nimebambika with the way you are. Oh, thank you. Naturally, I would say. Thank you. Nywele imeko vizuri. Hadi sije tukuja kucheze na tuvijiko. But hata nikuulize ukiwa home, unajua chakula tumetengenezewa. Maybe at some point unapikanga. Huwa najaribu. Si kujaribu, unapikanga. Unaweza nipikia? Juu, assume say yes. Maji huwa inapikwa. Maji huwa inapikwa. Inachemshwa. Mayai huwa inapikwa. Lakini nitakula mayai kila siku mayai pia. Sasa. Lakini unafanya kazi utakuwa tunanunua chakula.